ni wageni wetu foreigners kutoka nchi yetu jirani, kwa umri wa miaka 20 na kitu karibu 30, wakiwa wamebeba hii muziko mnaona mbele yetu. Hapa kuna carton 25 ambazo kila carton imebeba zile tunaitanga vipusi ambazo ni restricted explosive substances ambazo zinatumika kwa uchimbaji wa madini, na wale ambao tumepata kwa jumla hizi carton ambazo ni 25, kila moja inabeba kiwango cha 25 kilo 25, kijumulisha itakuja kilo 625. Kwa ile street value utapata hizo zote tumejumulisha tukaona inaleta milioni 9,375, kiwango yake kama ingekuwa ni ya kuuza. Na hizi kulingana na uchunguzi wetu zilikuwa zinatoka nchi jirani zikielekezwa kaunti moja yetu ya nchi yetu wa Kenya. Kitu ambao anataka kusema ni kwamba kitu wa kwanza tunashukuru wananchi ambao waliweza kupasha polisi habari, na tuseme ya kwamba hii vita ya watu ambao wanapitisha vitu bila ile kibali ya kupitisha kutoka nchi jirani, mnajua kibali na vitu kama inaizi mpaka ipatikane kutoka kwa wizara ya maini na blue economy, ambao washukiwa wako wanayo pia hawakuwa na kibali ya kuingia kwa nchi yetu. Kwa hivyo hiyo ni makosa ambao kati ya yale tumaliza uchunguzi wataweza kufikishwa kwa mahakama waweze kujibu hiyo maswali.